haraka. Ukipigiwa simu unashika haraka. Hata bado tunaara. Babe, kuja twende, niko na shughuli. Tukutane pale bedside. Unakumbuka bedside? Unawacha kusikia rege za kinyuzi ha. Bedside pale penye ule mwendo wazimu alijikunia brand. Wacha basi tukuje. Sweet breeder. Si bedshida bedside. Bethlehem. Si bedshida bedside. Sai. Yeah, I have a business proposal, sawa. Asa, tunakuja. Urabiashari miwa na BabaNyanduse utaeza. Kuja, piji. Ba? Daktari wa Busiamo. Niko mbaya, niko mbaya. Niko mbaya tu ile kabisa. Nikuja lini? Naweza kuja saa hii? Saa hii naweza nikaa. Kibla, Mogi ni mbeje.